Akazi alipo angapi? Akazi alipo 4. Wese wa mbapanga na wajani. Wese wa hano wase wa mbapanga na wajani. Papa, maje sajani. Akazi yo? Dola, akuja dola. Akuja dola papa. Ndi dola kwa nina wakini? Mambili, mambili, nyumba sungati kuchepa. Nyumba ngati kutani. Mata baba. Okay. Papa, mwalipia tu andama shoti zipicha. Haya, isi ndo na maki basi. Tawi sepo papa, kipa. Asema.